resolved. Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na afya, siku chache baada ya msimamizi mkuu wa matibabu katika hospitali ya rufaa kaunti ya Vihiga, Dr. Victor Zimbulu, kuangaziwa kwenye vyombo vya habari kutokana na hali ya huduma za afya katika hospitali hiyo kufuatia mgomo unaoendelea, usimamizi wa hospitali hiyo umefanyiwa mabadiliko ambapo Dr. Zimbulu amepewa likizo ya lazima. Hatua hii imeibua maswali tele miongoni mwa viongozi wa kaunti hiyo wakimtaka afisa mtendaji katika wizara ya afya Daktari Mary Anyenda kueleza zaidi kuhusu uamuzi huu. Kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Vihiga na mwakilishi wa wadi wa Wondaga Vincent Atiaya anadai kuwa kutumwa kwa daktari huyo kwa likizo ya lazima kunalenga kusawazisha maovu ambayo yanaendelea katika wizara ya afya hususan hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga. Doctors in Vihiga County issued a strike notice, and the notice elapsed on Tuesday, on Monday night rather. So effective Tuesday, they proceeded on strike. Chief officer afanye kazi yake kama vile sheria inatakikana. Aliteuliwa, alichukuliwa kuwekwa pale kutetea na kuhakikisha kwamba shughuli za hospitali zinaendeshwa kwa njia ambayo inafaa. Ningependa kuambia huyu madam chief officer labda anatumia mamlaka yake vibaya. Unajua kalamu ambayo unatumia kufuta wengine, hiyo ndio kalamu itatumia kukufuta wewe. Kwa sababu huyu daktari Zimbulu, nataka niulize katika hii barua ambayo anaandikiwa aende kwa likizo ya lazima, County Public Service Board imefanya disciplinary action, nimemwandikia shokos letter na ameenda, amejibu, amejitetea, ndio anatumwa kwa likizo ya lazima. Ama mimi nataka niulize, wanatuma huyu daktari kwa likizo ya lazima kwa sababu gani? Nia yao ni nini? Tukiachana na hayo, jamii ya kaimu.